Kwa mara nyingine tena mwanasheria mkuu Kihara Kariuki amerejea katika mahakama ya rufaa, lakini mara hii ni kuhusu uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta wa kuwatema majaji sita. Mahakama kuu wiki jana ilimpa rais wiki mbili awaidhinishe majaji hao au waapishwe na jaji mkuu waanze kuhudumu. Katika rufaa, Kihara anapinga anachodai ni jaribio la kupunguza mamlaka ya rais na anataka mpango wa kuwaapisha majaji hao usimamishwe. Rufaa zingine ambazo zimeshuhudiwa katika siku za hivi majuzi kutoka kwa serikali ni pamoja na ile iliyokuwa ikipinga kuzuiwa kwa mkurugenzi wa shirika la huduma za jiji la Nairobi NMS, Meja Jenerali Mohamed Badi, kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri, ile iliyokuwa ikipinga kubuniwa nafasi za makatibu wasimamizi wa wizara CAS, na ile iliyokuwa ikizuia kubatilishwa kwa mchakato wa BBI. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.